safari hiyo kuendesha gari mwenyewe, kwa sababu sikuwahi kupata experience ya kusema leo hata natoka mpaka Morogoro, sijawahi. Kwa hiyo kila alichokuwa akiniambia kwamba hajui kama sijawahi kufika mkoani. Kwa hiyo yeye ana mpira ambapo ana experience ya kwenda mikoani mara nyingi, kwa hiyo ananiambia mimi gari yangu nitapandisha watu wangu, Hanskana brand wale, alafu wewe itabidi utoke na rudi na watu wako tuelekee Tanga. Sasa nawaza kwamba nimwambie mimi bwana sijawahi kusukuma gari kutoka Dar mpaka Tanga, umeona, na nipo wakati mgumu, kwa nini tusifanye tu hapa hapa Dar? Nianzikana kawa na gumu kabisa, tena ilikuwa sio Tanga, ilikuwa ni tunaelekea Arusha. Sasa pale chuga hotel basi eneo gani mwanangu slim kama watu unapawaza jironi hivi. Baada ya siku nikaona kwamba unajua hadi director anakushauri kitu ambacho yeye anakiona kwa jicho lake la pili, yaani ni heri ukamsikiliza ili ukapata kitu kizuri, kwa sababu dama eneo mengi tunayafahamu, umeona, na ugumu wa location ambazo sometimes unazihitaji zingine zinakuwa ngumu kuzipata, na hatimaye unashuka upande wa pili kwamba una force kitu ambacho sio kizuri pia. Kwa hiyo ilipelekea kwamba ikanibidi nikubali na kumshauri Ruby kwamba tunaelekea sehemu fulani na timu yangu nzima. Kwa hiyo tukatoka safari hapa saa 7 za usiku, kwamba mategemeo ni kufika saa 11, then saa 1 asubuhi tuanze kushoot video, jioni tukishamaliza tunaanza safari kutoka Tanga kurudi Dar. Eh bana, ilikuwa ni tabu kweli kwangu kabisa, kwa sababu mpaka nafika Lushoto mguu unauma vibaya mimi. No, so break, kwa sababu ulikuwa ni mguu ambao umekaa tu, ila huku ndo mguu ambao unasukuma unashika break, unasukuma unashika break. Kwa hiyo kwa kutoka huku kilomita 246 unajua ni nyingi sana kwa mtu kama mimi ambaye naendesha tu hapa Dar, umeona, unatoka hapo unaenda hapo unapiga stop, lakini kutoka hapo afu ni usiku pia, barabara sifahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu, lakini ulikuwa wakati mzuri ambao tumeweza kutengeneza kile kilicho bora. Bana, Daddy Music kwenye Sisi Da Cloud TV kaja kwenye kiduka chetu, lengo lake ni kuzungumzia kazi yake mpya inaitwa One and Only, amemshirikisha Ruby, kileo kipo kileoni au yoipo redioni, fresh kilo safi. Nakukumbusha tu kuhusiana na swala zima la sasa hivi ukiniuliza ya kwamba Castor Dickson Instagram kuna nini, mimi nitakushangaa kinoma noma. Ask me why. Kwa sababu bora kumwonerahisisha sana swala zima la Instagram kuwa bure. Ni pale ambapo utajiunga na kifurushi cha kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, kitonga cha Instagram hiki hapo, unapata nafasi ya kuweza kuona vitu vingi sana vinavyohusiana na swala zima la sehemu tofauti tofauti za msosi, sehemu tofauti tofauti ambazo ma celebrity wananunua viatu yao, nguo zao, maisha yao, ya kumspire wewe uweze kufanya pia kama wao ambao wanafanya, kwa sababu tunaiga alafu tunaenda sawa kilo safi. Yote ni kupitia Vodacom yajayo yanafurahisha. Regeza na masharti kuzingatiwa. Majirani, Serengeti Light TV. Jana kama na